Oya bro, najua ulienda fangi, ulikama na namba za madem. Hebu tuzione, ama unatuchocha tu hapa bure. Nitawafungulia saa hii kitabu hapa. Hii ya mwijui, msinione mnifikiri nimekuja story hapa. Niko nazo. Lakini wewe unakuogopa, bibi uliokuwa tuna namba za wakale mtupu. Unataka kabla gani mzuri kuliko sisi? Na by the way, sulikuwa nakatia kasichana ka landlord. Nani alikunyang'anya? Uhuru Kenyatta na William Ruto, watu wawili. Nikiangalia tu. Na wewe ulijuaje? Huyu mzee Uhuru Kenyatta sijui kama anatumanga huyu, lakini huyu mwenyewe ndiye anakuja kila siku. Kwa hivyo nimeona, kuona ni kuamini.